dia bagi aku. Ya, dia. Hapa Somalia, umalizi. Unaja kutafuta. Faida gani? Every cocktail will start every day and get all the details you need, and you can also get yourself a plot measuring an eighth of an acre at a special price. You can tell again. 210,000. Yay! Welcome! Yay! Welcome! Hey man, yeah. He's got a picture with all these girls. Alright. Okay. Quickly! Okay. I'm fine. Yeah, quick, quick. Yeah, we can when we get down. Ah, story is bambi basi. Tu mambo yuko na ndovu. Ndovu zikikaa. Bea moja ama mbili? Kuna bea moja ama mbili? Bea ni moja. Bea tikisha sasa hito nakuchaji. Hebu sema sasa. Ati experience yako ni gani huko hivi? Eh, mazee huko mazee ni kubaya bana. Ndovu ikitokea hapa, mimi natoka mbio bana, eh? Sasa na hii barabara. Kuna ndovu iko huko juu. Huko kwingine kuna gazelle. Kuna twiga iko hapa kwingine hapa kando. Sasa mazee inafaa unakuwa ukorada kabisa ukue chonjo. Kwa sababu kitu kiyote inaweza happen. Ukashangaa ni vipi utachitetea bwana. Utatoka mbuga ama utasimama? Tuende zetu basi. Wacha tuende bwana. Tuende kutafuta shoti. Tuende zetu kutafuta shoti. Haya tuende basi. Sasa mwamsiambaga yuasema kuna ndovu. Sasa huku treti tumembe ni ndovu na nyuki. Nyuki mazee zimetukimbiza cho. Sasa na nyuki bwana. Atuasemaje kwa nyuki? Nyuki hapa hivi bwana. Nyuki ni balaa bwana. Inakuinda bwana. Inakumaliza uso. Haya basi twende zetu. Hey, aya, twende kaja. Yo, iko. Mgundo tunazoshanga kwa tiki zilavo. Ni mkona ni kwa mrenja. Ni soja. Tumizungu mwana. The best for the riders. No, I'm not playing. I'm playing on my. We came together, but those who are doing it. I hope you have been training. You are ready. You know, we were in football, so we didn't have. To, it's like I'm training now. See when you for say the next competition. Yeah. That brings drugs. Wine with drugs. In the jail. Come closer. The elephant turned and came back to the road. Come back. Probably the only time. You're so what, mate? No. It doesn't make a difference. At the end, it doesn't make a difference. That's actually quite good. You should get a better note. Worried about elephants too now? No, they're ready. They're worried. So just that we tried to scare us. That's right. Thank you, ma'am. Thank you.
Mambuzi. Yeah. Huh?